na tumekuja kusema kwamba agenda yetu ya kwanza ni kumuunga mheshimiwa wetu party leader mkono anapowania kiti cha AU na ambayo anatafuta kwa Afrika, jimbo la Afrika, na tunataka kusema kama wenyekiti wote 47 pamoja na ofisi yetu ya executive tunaunga mkono 100% baba awe mwenyekiti wa AU katika jimbo la Afrika. Yes. Jambo la pili tumekubaliana ni kushukuru Rais Dr. William Samoei Ruto kuwateua wanachama wa ODM katika baraza kuu la mawaziri, watano ambaye ni mheshimiwa Joho, mheshimiwa Paranya, mheshimiwa Akul, mheshimiwa Badi na mheshimiwa Wandai ambao Naskul, ambao wameteuliwa kuwa katika baraza la mawaziri la serikali ya Kenya. Nataka kusema kwamba hiyo ndio tunataka Kenya iungane na watu wote wakue pamoja katika hiyo hali. Kwa hivyo kwa niaba ya chairman ama tumesema kwamba tunampongeza Rais Dr. Samoei Ruto kwa teua hao watu wetu wa ODM na kuwatakia kila laheri wanapoanza safari ya kuwa mawaziri, na tayari mmeona wameapishwa na sasa wanaendesha kazi zao. Agenda yetu ya tatu, tumekuja hapa pia kushukuru wale waliteuliwa kwa viti za chama, mheshimiwa Rososi ambaye ni seneta wa Viga, mheshimiwa Rati ambaye ni gavana wa jimbo la Kisii, na mheshimiwa Abdulrahman ambaye ni gavana wa jimbo la Mombasa, vile vile chairman cha person ama mwenyekiti wa chama cha ODM gavana Gladys Wanga. Pia tunataka kuwashukuru kwa kuteuliwa na kusema kwamba sisi kama wenye viti tunaunga mkono vile mabadiliko yalikuwa yamefanywa katika chama chetu cha ODM. So kwa niaba ya machairman wote wa counties, hayo ndio mambo tumejadiliana na tumekubaliana na kusema kwamba tunataka kuimarisha chama chetu pia kule mashinani, kuona kwamba chama chetu kinaimarika kutoka kule mashinani chini, na kuona kwamba chama iko imara hata mambo yanapoendelea hapa na pale, kuona kwamba chama imeshikana na watu wote wako sawa. Kwa hivyo ujumbe ambao tumepea wenyekiti kwenda nazo katika county ni kwenda kuimarisha chama katika county zao na kuona kwamba chama yetu imeimarika. Kwa hiyo machache, nakaribisha gavana wa jimbo la Kakamega. Asante sana mheshimiwa George Aladwa ambaye ndio mwenyekiti wa machairman wote wa gatuzi 47, na kusisitizia tu mambo ambayo amesema, jambo la ODM kuingia katika serikali, sisi kama chairman wote tunaunga ile broad based government ambayo mheshimiwa William Samoei Ruto akishirikiana na kinara wetu wa chama cha ODM baba Raila Amolo Odinga kwa shughuli yao ya kuleta uiniano na pia kuleta mambo ya umoja katika serikali yetu. Jambo ambalo pia tumetilia mkazo ni shughuli ya kuimarisha chama cha ODM kwa zile kaunti zetu 47, na machairman wote wamesisitizo ya kwamba wakuwe mstari wa mbele kuhakikisha chama cha ODM kimeimarika. Tuendelea na shughuli ya kusajili wanachama wa ODM kwa sababu ODM kama chama sisi ni chama ambacho is a national party, na lazima in every ward tukue na shughuli ya kusajili wanachama, na hiyo ndiyo jukumu ambalo tumepatia machama wetu. Na pia tunaunga mkono kwa dhati wale ambao waliteuliwa kama viongozi, kuanzia kwa mwenyekiti national chair ambaye ni mheshimiwa Gladys Wanga, deputy party leaders watatu akiwemo Simba Arati governor wa jimbo la Kisii, Osoti na pia Abdulswamad kama ma deputy party leaders, tunaunga mkono. Na mwisho kabisa pia tunaunga mkono wale ambao waliteuliwa kama mawaziri akiwemo Joho Oparanya Opio Wandai, akiwa pia mama Askul, wote tunaunga mkono na Mbadi. Na sisi kama chairman tumesema ya kwamba wao kwa sababu wameingia kwa serikali kama experts, tuko na imani na wao kwenda kusaidia serikali ya Kenya Kwanza
ili kuweza kusaidia mambo ya shughuli ya maendeleo. Kwa niaba ya machairman wote ambao wako hapa na pia magavanas wote wa Azimio, tumekubaliana ya kwamba tunaenda kushirikiana na viongozi wetu machairman wote wa 47 counties kwa shughuli ya kuimarisha chama cha ODM. Asanteni sana.